kama ni kidogo, unaanza kidogo, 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 sawa. Hiyo loan kidogo, you repay back. Na hiyo, 1% interest. You repay back, alafu tunapakia mkini. Mkini repay, tunapakia mkini. As I say, hii ni pilot. Meaning, kulipa kwetu, hile tukalipa mzuri, ni itatupatia. Itapeana wenye watatupatia hiyo pesa. Mwangaza ya kuongeza pesa hili tukusaidia watu wengine. Nisawa? Yes. Kuna watu tumewatembelea juzi. Hivi, juzi atiku tulifika kwa nazi. Tulifikia kwa mama mkode, tulifikia kwa zikini nani. Tukiwa na team ya wenzetu ambao ni marafiki zetu. Kwa kutoka jamani. Wengine watoka zikini. Raki, something like that. So hao ndio wamesema. Wacha at least wapeane kidogo. But design ile ambayo inapeanwa ni tofauti kidogo na ile ambayo huwa inapeanwa. Kwa nini inakuwa tofauti? Inakuwa tofauti kwa sababu kuna fomu ambayo wewe unapata. Na kabla ufil kunakuwa candidate na mtu anaitwa coach. Kuna wenzetu hapa ambao baadaye nitaonyesha at least hawa wamepitia through hii kitu, ifo, wameielewa, wanayunderstand, wanafawa kuguide. Na hao coaches, ndiyo tutachukua hii form, tunaweka kwa mtandao. Mwenye hako Brazil anayona, mwenye hako jama natayona, mwenye hako hapi atayona. Alafu huyo coach, weta mkua na misunderstanding na yeye ama nini, nini tataka kujua. Bila atakuwa mekuguide mutifili hiyo form, kulingana na biashara yako, itakuwa imewekwa. So watu ya Kenya hii wanaiona, watu wanaiona, alafu tunaanza discussion on that form. Yeye atapresent maneno yako sasa, bila wewe. Anasema kwa mfano, nimetembelea wikili, namjua, namuelewa, hata mwami, chief ama stand chief wanamuelewa, uhusiano yake na watu mzuri, anafanya biashara ina fulani, ako na support ya mke wake, ile kitu anafanya anafanya pamoja, kitu inafanana namna hii. Hii biashara ameomba pesa ina hii, anataka aidha apanue biashara ama anataka kununua stock nyingine, aeleza amalize, apeane risks zenye zinaweza onekana na peane pia ya advantage ama kwa nini unastahili tu. Then tunaanza kuuliza yeye maswali. Tutamuuliza hapa, lakini uzuri ni kwamba sisi team tutakuwa kiasi kingine tunakaa kiasi. Tutauliza maswali, wenye wako sijui wako watamuuliza, wale wa huko jamani wanamuuliza, wababi pia wanauliza. Sasa hiyo maswali vile watauliza na observation yake itakuwa na peanwa. Observation itakuwa yeye mwenyewe kwanza ameonaje. Wewe unafaa upewe hiyo pesa ama ile yenye uliyoitisha au ufai kupewa ni unapewa. Na kama timu nyingine yote watakonga wasema hapana, huyo nafikiri tumpatie pesa kidogo ama tumuongezee. Hivyo ndio vile itaenda na inakuwa. Ikishakuwa through within a range of about 24 hours, wewe ulipatana na pesa. Kwa simu, popote. Ile namba inatakuwa mpeana, should be namba ambayo at least ni ya Safaricom, ambayo utapatikana bila matatizo. Tunaelewana? Sasa, wewe, depending na coach wako, utakuwa maagiri, repayment utaanza kulipa after how long, sa unalipa. Maybe grace period amekupatia 1 month ama 1.5 months. Then after that, you start now. Ukilipa, itaonekana kwa system. So mwenye ako jama nataona huyo amelipa. Huyo ajalipa. Huyo amelipa. Saini unatupa hiyo pesa kiamuka nani pa, wanaweka kwa system. Inaonekana Yesu umelipa. So that ukilipa, itapotuna peana mbinu na njia wengine. Another one.
before we wanted to kuhini hiyo upewe, of course, kuna form ila bio, tapitishwa turuma. Hii, one of the coaches atawapitisha turuma, ili muweza kuendeka. Sawa? Kuna ingina hapa, ya contract. Hii ya contract, itaonyesha tu mahali unatoka, details zako, alafu terms of repayment, and then kuna official use, kuna team ya our coaches, ambao watakaa, of course, kwa hiyo team, itakuwa hida na chief ama assistant chief, atakuwa pia wanakaa, alafu wanafanya nini, wana assess. Hii kuwa una qualify ama apana, ndio upload you for. And then, of course, wale wataandika kama iko approved or not, and then with the help ya the chief ama assistant pia atasaidia na kwamba wanapitia. Ni sawa? Yes. Na pia kwa discussion hizo tutakuwa tuna involve ones na wale pia wanapata, so that at least tukilipa mzuri, then tutafungua njia next time kuendelea kutoa pesa huku. Na vile unalipa mzuri, ndio rekodi yako inakuwa mzuri, na ndio vile utaendelea kuigiza ikienda ikipanda ikipanda ikipanda. Now, 1% of 1,000 ni pesa ngapi? Tempo. Tempo. Aya. 1% of 30,000 is a gap. Yeah. 1% of 50,000 is a gap. What in Kenya you would have a loan? 50,000.